video nataka ifikie OCS. Kumbe OCS ni mwoga hivyo. Wewe hata sio brave. Ni vile tu unakuwaka na gun na uko na bodyguard. Ndio una shida hapa ukisema ati vile utabringi karo pitikibu. Na hakuna mtu umebring. Unasema ati hao majagiri ni tutaingia huko kwa kichaka tukawatoe. Nani hao maofisa wanaenda kuwatoa sio wewe. Wacha nikwambie nimeona wewe ni mwoga. Hata naweza kukupiga wewe. Angalia hii mkono. Nitakupiga gumi tatu ta ta ta. Na nikuwase hapa ukinusi breathe. Na niende haso sama. Na ukiona hii video usikibia kwa media. Unajua diyo utafanya uwede kwa media ukasema your life is in danger. Ama uwede hata kwa magazeti ukasema kuna mama anakudrite. Mimi nimekwambia nitakupiga. Nimejua wewe ni mwoga. Na hii message ikufikie. Unasikia? Na ukienda kwa nyumba, najua watoto wako watakuwa wameiona wanazo.